Bali ombi la aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua la kuondoa ombi lililotaka kupinga majukumu ya jopo la majaji watatu mahakama kuu. Wakili Paul Maite leo ameiambia mahakama kuwa kesi hiyo imepitwa na wakati tangu mahakama iliposikiza kesi hiyo na kufutilia mbali maagizo ambayo yalifanikisha kuapishwa kwa kithuri kiliki kama naibu rais. Hata hivyo mahakama iliambia kwamba Gachagua atafuatilia kesi hiyo mbele ya mahakama kuu na ile ya rufaa kupinga uamuzi ulioamua naibu jaji mkuu Filomena Mwili alikuwa na mamlaka ya kubuni jopo la majaji watatu. Mahakama ya rufaa sasa imeamuru rufaa hiyo kusikizwa kabla ya tarehe 20 mwezi ujao wa Disemba mwaka huu. To exhibit good manners when Khamino is talking. Dr. Kaluna, complete your statement. Last thing you're saying. My final statement is this, my lord. The matter touching on the impanelment of the bench is so crucial and so urgent, it should even be set down for hearing next week so that it's disposed of. Thank you. That has to be done very quickly, very expeditiously. We should not be sent to the registry at all. This court should proceed and give us a date even next week so that it's disposed of. Kiongozi wa wengi.